Hi guys, welcome and welcome back to my channel. I appreciate you for viewing my videos, by the way. So Joe Story, today in Mwalete another show, so stay tuned, enjoy the show. Wacha nikaribishe guest wetu wa leo, atuambie vile kunaenda na mbona ametu invite na mbona alinipigia simu, akanitumia namba ya girlfriend yake, sindio my guys? So kaka niaje? Kwa fiti? Fiti. So simama tu fiti, at least watu wetu wakuone wabambike. Unajua kaa si wewe saa tungekuwa hapa si ndio? Yeah. So kwa majina unaitwa nani? Naitwa Eric Kamau. Eric Kamau. Yeah. So Eric Kamau, ni nini ilifanya utuite hii area yako at least ufanye mashughuli? Niko na shida na girlfriend. Au uko shida na manzi yako? Yeah. Okay, nakumbuka ulinitumia namba ukaniambia maybe unashukwa na kucheat, yeah. But ningependa at least uambie watu wetu vizuri story vile ilikuwa. Paka ukashuku vile ana kucheat, ndio maana ukaona uni-invite kwa test. Mm. Aha, so kuliendaje? Kulienda, kulikuwa na nibe yangu frani. Uh-huh. Yani, nikaua misi msta sustain kwa nini kwa do. Uh-huh. Sana, ndio maana naona kaa natoka inja, ananicheat. Uh-huh. Na boy flani hapo. So unaona na kucheat na boy flani hapo? Yeah. Uko na idea huyo boy mwenye unasema ama ni kuimagine tu? Na imagine, lakini kuna vile tukianza ni hiyo relationship yetu na yeye. Uh-huh. Alikuwa fine lakini alienda akachange at once. Uh-huh. Atasiji kuliendaje. Alienda akachange at once. Yeah. Na hiyo story, unajua kuna kitu umeguzia hapo hivyo ningependa tu understand wote. Yeah. Hiyo story ya kusema ana cheat na boy fulani. Mm. Ni nini na nini inafanya unakuwa na hizo doubts? Unaona ni kama yeye kuna vile ana cheat na boys fulani. Yeah, nilikuwa yani nilienda low, nilikuwa job yani kafuto saa. Uh-huh. Huwa na nini yenye huwa na hustle kiasi kiasi. Uh-huh. Na mpelekea saa sijui kuliendaje kweli likaa hiyo nini kapito yangu wewe mtoshi kweli. Yeah. Unajua kuna kitu yenye waambiwa tu wetu na mimi nakumbuka uliniambia kwa simu. Yeah. Uliniambia ni kama uliguziwa huo dem kuna vile na chito new si ndio? Yeah. So ni jirani alikuwa amekwambia kuna vile anaonanga dem na mtu ama tu kunaendaje? Hapo ndipo alipenya watu wetu by the way nataka wasikie. Unajua sitaki ikue ni kama. Yeah. Ni maneno yangu ama unaogopa huyo jirani? Hapana. So kunaendaje? Anakuwa harifu yangu. Sasa nilisikia anapatikanaga. Eh. Yeah. Na ni kama wewe ni mtu msecretive, yani hadi lazima tukupush ndio utuambie. Tuambie feel free. Tuko hapa kukusaidia, sawa? Yeah. Yeah, so unatuambia tu kitu wote yenye na happen kwa ground. Mm. At least watu wanatuwatch wanakuwa na idea. At least pia unajua waki comment hapo chini inatusaidia. Yeah. Inakuchanua. Mm. Wewe pia ukiona video unaona maoni za watu hapo chini. Yeah. Unajua wapi kwako ni, si ndio? Yeah. So anyway, acha nisibonge sana. Yeah. So kitu nilifanya nilibonga na ODM mara kadhaa. Mm-hmm. Ile namba ulinipatia. Yeah. So nilimwambia leo inafaa nikuje nimpatie mado. Mm. Maka ingia box. Naona. Yeah. So jua lingia box kitu tutafanya. Acha nimpigie. Mm. Tusikie maoni yake, si ndio? Yeah. Tuone kama ni kitu anaweza fall for it, anaweza come home ama ilikuwa tu story. Ama ilikuwa story za jaba, si ndio? Yeah. Mhm. So acha tuone. So guys, stay tuned. Acha tuone vile kila kitu itakuwa. Guys, msibanduke, acha tusikie vile mrembo anadai. Nilikuwa tujue kweli. Hello. Yeah, beautiful, mambo? Mambo, baby, nimekumiss. Ha, kweli? Ate? Kweli? Miss vibaya sana, long time. Uh-huh. Manze, so? Nimefanya nakupenda. Kweli? Yes, ni uongo. Umenikupenda. Imagine nilikupenda from the first time nikuona. Kai, na umeona tu picha surely, na ni 2 weeks. Sama ni juu nilikwambia nakuletea do, come on. Asi wako na pesa kutu lakini bado siyezi mind pia do. So nimbe ni madola, lakini nafanya sijai shika hata dola in my whole life. Sijai shika dola, baby girl? Uh-uh. Worry not. Niko hizi area. Nimekuja kuona best yangu. Uh-huh. Na so, sijui kama utamind kuzipitia kwake. At least ni kugawie gawie some. Nikikuona, ni confirm mali. Unaonaje? Okay, in
kutokana na hiyo cowpox basi mimi nataka kukuona. Alafu pia hizo madola nazo. Ah, yeah, madola muhimu. Muhimu lakini si kukuliko. Kweli. Umeniweza, umeni sweet talk, but ni sawa, fanya hivi. Aha. Si, wacha nikifika o place, nitakutumia pin alafu utakam. Nitakuja. Sasa ina mambo. Aha. Na we take care, I'll call you in a few, sawa. Oh, but you take care too. Na ja. Thank you. Haha, santi. Buda, mamsikia? Mamsikia. So ndo huyo, hiyo ndo rada. So tutafanya aje. Tuende kwa nyumba guys, to invite girlfriend yake, tuone kama atatokea. Vitu zifinyo ama zisifinyo? Ati zifinyo na nzako. Guys, stay tuned, enjoy the show. Acha tuone vile itakuwa, tuende kwa nyumba. Tufanye mambo yetu, tusanitize, tujue ukweli, tujue kama anachezwa, ama anachezana, ama alichezwa. Sindiyo guys? Yeah. 80 minutes later. So guys, finally tuko kwa nyumba. Kaka, yeah. Karibu mta. Yeah. Hii ndio inaitwa slaughterhouse. Hapo yeah. Ndo pali wanachinjwa. So kamera yetu iko pale juu. Hope unaiona fiti. So time utakuwa na mrembo, usiangalie huko juu as you notice. So unaona vile tumeiweka inakaa CCTV. So usiangalie sasa tuko naye, si ndio? So acha tufanye hivi. Acha nimpigie. Nimwambie niko kwa nyumba. Tusikie vile anaweza dai, si ndio? Yeah. Lazima tu sanitize guys. Lazima tujue rada ni ga. No. Si ndio? Ndio. Yeah, hiyo nayo lazima tujue. No joke. Hello. Aje? Kopo, kwenye nitu mipi, nime chill. Wata nilikuwa nakupigia confirm kwa umemaliza shughuli. Umemaliza ni kutumie pin? Nimemaliza, nitumia, nisa kuja sahi. Aya, sasa, few minutes, sahi tunakutumia pin. Nisa, na chill. Aya. Kule mrembo wako wako ready kukam slaughterhouse. Noma. Acha nimtumie pin tusikie vile atasema. Imeishia. So acha tungoje. Tuone vile kutakuwa, si ndio? So in the meantime acha niashe TV tuendelee ku watch. At least tujue vile kutakuwa, si ndio? So guys, msibanduke, stay tuned, just chill hapo. Acha manzi ya our friend akuje. Tuone kama ako honest. Ama ni gold digger, cause nilimuonyesha, ndampatia madola, so acha tuone vile show itakuwa. Sindio? Na ukipata ni gold digger, anataka madola? Hiyo nayo namuacha kusikia. Namuacha? Okay, acha tuone vile show itakuwa. Tuone vile live yetu itaendelea. Kweli? Maisha na tamaa ya pesa yenye iwezi. Iwezi make. Ndio, kama ni wako inafaa kuwa wako, sindio? Sasa acha ni ashe TV to watch, tungoje, tuone kama anaweza ni call. Tumalize shughuli, si ndio? So guys, stay tuned. 2000 years later. So kaka, acha tungoje mrembo wako. Unaona hizi ndio zinaenda kumuingiza box. Imagine anaweza kuliwa juu ya hizi, imagine. Yaani anakuliwa juu ya dora. Manifest sio rigi. So imagine pesa fake inafanya mrembo anakuja kwa nyumba guys. Wa, ni kunoma. So tufanya hivi, na expect anipigie simu, nimlete kwa nyumba. So kile tutafanya, leo nitakuweka kwa nini? Kwa bafu. So utakuwa ni kama wewe ni fundi wangu wa plumbing. So si utajaribu kugonga-gonga, tuone reaction yake, tuone kama atamind akisikia vitu zinagongwa. Sindio? So acha tuone, acha tungoje hiyo call. Acha niki hizi doze zetu fiti. Akikuja at least anaonyeshwa vile kunaenda kukua, vile anaenda kusurprise na madogo, vile anaenda kusikia vizuri. Acha ndio wewe amepiga. Yeah, ko ready for the man. Acha tusikie. Guys, stay tuned, acha tusikie mrembo madai yake. Hello. Yeah, mambo? Babe, nimefika. Oh, sawa, kidogo tu nakukamia sahi. Uko kwa hiyo gate ya blue? Eh. Just a few minutes I'm there. Ah, yeah, take care.
You too. Wewe kaka. Mali na kama. Sasa tufanye hivi. Kita tu hivi ni show. Kisho tu vile utafanya. Kaka, utaingia tu hapo ndani ya bafu. Utatulia tu hapo sawa. So we chill, mimi nilete mrembo tufanye mambos. Si mama tujue kweli. Ala. Acha tujue kweli. Tujue kama ni wako ama ni wa chama ama ni wa mbogi. Si ndio? Unaweza chukua tu vitu hapo utagonga gonga ikuwe ni kama uko kazi. Guys, acha niweke mic yetu hapo hivi. Niende nichukue mrembo, tuone vile show itakuwa. So stay tuned, enjoy the show. Keep supporting us. Kindly subscribe kama show inakubamba. So, mrembo. Mm-hmm. Karibu home. Uh-huh. Hey, what are you doing? Oh, ni fundi. Oh, they want to. It's a sauna. Uh-huh. Spawn joining kitty. I took a fitty. Really? Fitty. Come on, you may judge. Is it perfect for me? Okay. Pia ni blush. Mbona wa blush? Sababu mimi nakupenda. Mm. Na tumemeet tu sijui hata ni 2 weeks. Okay, ujangi love at first sight. So hiyo ni kitu wewe ina exist. Guy, imagine that is very true. Inakwanga true. Mm. Uh-huh. Akina nime experience na wewe. Maybe I'm sent from heaven. Am I sent from heaven? Because sort of too. Station gani? Unaweza ka tu any of your choice. Kama iko sawa. Iko tu fit bado. Oh. So iko tu fit ni achane na hivyo, si ndio? Tunayo. Tuendelee kubonga, si ndio? Unaona tu my beds hivi. Wewe ni kwa hii ni place naweza penda kupeleka vacation. Manzio. Unajua iko Dubai. Gay. Na yeah, for real, iko Dubai uni. Naenda kupeleka. So hii ni kwa ship. Mm-hmm. Actually ni ship. Unaona pake kuna jacuzzi. Ushaenda kwa jacuzzi? Yay, I knew I met my dream man. For real? I know utanipeleka for real. Yeah, siwezi mind. Kwanza vile ni mrembo hivi. Yeah. And I see you are the right size for me. Ay, gay. Naonaje, si itakuwa fiti? Kwa lafu gay. That is your view. Naweza. Alafu ndio hizi in case ulikuwa unapenda na kutosha. Hiyo kuna pale ndio kupeleka uta change. Uh-huh. At least uko na doa ya Kenya. Oh my god, usiamini nashika dole lakini dole like dollars gay. Oje shika. Oh my god, you're sent from heaven. I'm sent from heaven. Eh. Yeah, I'm lucky pia nimepata mse. Mhm. Mm. Wacha ni kuwekea fitu. Utataka ngapi? Ni $100. So ziko 1, 2, 3, 4. Na niko nazo karibu 50. So sijui utadai aje. Hii meraruka, but ni sawa. Pesa mingi. Haitushtui. Oh my god. You like them? Very much. What about me? You like me? Very. Kwanza ndo nilikupenda kuliko hizo madola. Really? I loved you first. Mm-hmm. Yeah. Yeah, I thought nilikwambia story ya Mado ndio maybe. Yeah, msizi kwa na wewe sambia pesa nilikupenda tu. Nilikupenda tu peke wewe penye tu. Nilikupenda vile niko. Yeah. Guys. Are you past relationship by the way? Ati past relationship. Uh-huh. Are you dating ama dating? Mimi ni date. Shali sasa iko hapa alifuna date mse. Kwa nini uko single? Of course. Wow. I'm single actually. For real? Yeah, and I'm mingling with you. Finally nimepata dem Kenya ako single. Guys, tunakuanga wengi huku, tunakuanga wengi. In fact, nimepata dem Kenya mrembo ako single. Oh my god, guys. Meaning I'm a lucky guy. You want to mean nimekuwa nikitafuta for long, kai. Na nini upati na vile uko fiti? Nifanya tu upate the full package. Full package meaning? Meaning to kaa wewe, unaona? Ni full package kweli. Azin. I describe by the come. Azin. Ni describe unaweza nikaribia sio gope. Kwa sababu sio gope. So like naweza kuambia aje. Na kusema nini you're just my type. Mhm. Full
full package. Unajua full package inanichanganya. Eh, ndio nakuchanganya. Azii, the full package tunasema tu as in umekuja na kitu tunazataka in life. Mhm. Eh, as in you can take care of me, stuff guys. Oh, so ndio full package. Mhm. Imagine siku anajua, but taking care of you is in rice. Mhm. Kushuka ni how much? What's your bill? Si mcheap hivyo sana. Kweli? Budget, inaweza kuwa how much budget? Tume kama per month? Mhm. Ah, labda hivi, like 50k hivi. Kushuka tu? Oh, kushuka? Mhm. Ah, kushuka, tume 5k, 6k, hivyo. Like, kunajua kushuka inakuanga tu according to kenye unashuka. Mhm. Unaweza taka hapo hivyo kiwigi, kifront, olive, it's a 10k. Mhm. No, ina depend tu na kenye unataka. Vitu ni different. But hiyo naona naweza fika base, ndio? Eh, unaweza. Ukiamua tu kwangu peke yangu, why not? Eh, why not? Itabidi. Eh. But niko na doubts. Unajua siku hizi wasichana wa Kenya, kwanza wa Nairobi, uwe? Mm-hmm. Noma. Okay, maybe I'm not like that right away. Me, I'm a one woman man. Mm-hmm. Eh? Ni sawa tu, ni sawa tu. Itabidi ni kuchunguze. We ni mademu ama ni wanaume? Ayoni. You're a one man woman. Eh. Hey, one man woman, ati one woman man. Nani bamba. Nani wani nime confuse hiyo, eh? But iko tu sawa, unajua cha muhimu ni mwenye una deal naye anajua hizi vitu. So nime. Mwenye unaelewa, umeelewa. So nime join the dots na kila kitu iko fine. No. Ya, ni poa. So, plan ya evening tufanya nini tonight ama this evening? Tunazenda date. When you two unaweza taka, your plans? Mm. Bora tu nikuwe included. Kweli? Mm. Bora ukuwe included. Sana. So, tuwana kaa tunaweza ishia shopping, tuchill kidogo, then maybe sleepover. Mm. Sleepover itaweza? Sana. Kwanza actually kuna nataka sana hivyo. For real? For real. Bang bang, paka asubuhi. Ay, kabisa, stingo zote. Wala? Kabisa. Cry paka na shema, wala. Utafanya nisikuwa shy? Mbona ukuwe mshy mrembo? Kini na shida. But kama unataka, si unapewa? Ah! Utaki upewe? Sajua by the time usiku ifiki. Kweli, so shopping tuende area gani? Tuende junction? Ya, tunaweza fika huko. Tuna tufanya shopping, then maybe to buy my snacks. Alafu utakunywa gani? Anything sahihi, bora tu si alcoholic. Ule wangi? Sitasema hivyo, lakini leo ni Sunday majisi. Sunday. Sajua Friday tu, ndio siku ya kudonja. Ya sheria. But hizo siku zingine sober mind. Sober mind. Kwani u drive? Eh? Oh, drive. You nani drive crazy? Eh, guy. Alafu tena kuna vile ni kama hiyo sober mind inanichanganya, but yes, I just have to accept it. Jupia unajua dem mwenye dem analewa pia kwangu mia ni bambangi. Oh. But really that's a plus. At least sayi kwangu sayi kwa na 2 points, 2 out of 10. Oh my god. So tunganga ni ifike 10. Then maybe tuone kama tunaza date for years, you know? Yeah, marriage nini mimi na tu hata nishaanza kuona uso za watu wetu azikishana hapa naona future. Wanakaaje? Win show vile unaona wanakaa. So cute living things. Unaona za kafiti. Kwanza nikiona tu mama au atakuwa anakaa. Ah, Jesus. Eh, wanakaa cute. So wanakaa cute. Ndio. So leo jioni nazaweza sleepover, si ndio? Kabisa. Sio sasa tushamaliza. Lazima sala. Unajua ni ile, unajua ni ile pia saa zingine nipo narudia. Unajua mademo siku hizi. Atio ya, yani na that cara. Wewe ni mkoro. Imagine. Kwanza na nini anagonga hivyo stuff. Ni ufundi, ufundi kuna kitu nafaa kazi huko nyuma na kubwa. Lakini nini iko too loud, like iko loud sana. Sijali atamaliza aende ama tunaweza mwacha akifanya sisi tuende tujibambe. Oh, yeah, yo iko fiti. Ndio. Tuende tujibambe. I'm sure to by the time tutarudi atakuwa shatoka ameenda. Obvious. Yeah. Sasa hapa si kwangu, hapa ni kwa bishti yangu. So jini kwa best yangu, I think tukitoka hizo shughuli zetu, sitakuwa poa tukuje huko. Mimi nafanya. Kwa nini unajuana? Yaani wewe, unakuwa tu gold digger yani. Babe. Okay, I am so sorry, ni shetani. I swear, ni shetani. Shetani gani? Wewe kujaje huko?
Aje mnajuana aje? Sio fundi. Yaani wewe sasa ni unafanya shughuli. Okay babe, I am so sorry. What are you doing now? Ni unafanya sasa hivi unaniita babe nini? Babe, I am so sorry. I am so sorry ni shetani hata si. Shetani mgani? Pareli, I'm so sorry, nisamehe. Babe, I'm so sorry. Goja, I'm sorry. Ngoja tulia hapo. Sasa ni ulikuwa unafanya yani. Sasa hakuna kitu tulikuwa tunafanya, hata simjui. Umjui nini? Simjui hata. Mjui nini? Hata mimi tu misunderstanding babe. Yes. Babe, I'm sorry. Babe, ni misunderstanding. Babe. Just mrembo kwani kwani unamjua? Eh? Wewe si ni demu yangu. I'm sorry. Sezi rudia. Yaani wewe Sio ifanye hivyo tena babe. Kuli nini sikupe yangi shughuli? Nini sikupe yangi shughuli? Eh? Aki babe, sio na sustain kila kitu. Sikue hivyo. Usinibeba hapa, hakuna mambo. Shughuli. Kuna mambo. Niko nalipatianga pesa. Mimi yani nimeona nywele yangu. Unaona nikisijashukwa. Unaniambia na kuna ni sustain. Do you see my nails? Si hakuna nails hapa, angalia. Sina nails. Alafu naniuliza nafanya na huyu. Usha ila lanja. Unajota ni nini? Can you see this? Unajua ni nini? Yaani umeguza dola sasa hii. Unaanza kuguza. Usheguza. Hey, guza lakini. No what? Mimi siwezi kubeg all my life. Adafta na all your life utaweshika hizo. Hawezi. Unaona? Adina jezi ni nini? Have you ever seen? Unajua ni nini? Dola. Yaani wewe Akia? Nini? Nimejaribu kuku explain ya utaki kusikia. Ah, apana. Beb, tunaweza rudiana lakini ukini sustain. Atuwezi. Ukini sustain. Kwani mrembo kunaendaje? Akusustain aje? Ha? Akusustain aje? Uyu. Sika baby kama wewe. Labda tasiwe wa kwanza. Kwani mrembo kuna mwingine tena apart from me? Aki shwari, unajua lazima mtu anini. Imagine, uyu ni demu yangu. Labda tukungangana. Ati? Uyu ni demu yangu, siju nini anafanya. Mrembo. Usi nchati yako? Na ni mbeti nazarudiana. Atuwezi. Nivinye tu, anafaa tu kustart to work hard. Anza kuleta mtika hizi kwa... Siwa na jaribu, siwa nafaa kutasheka na yo kidogo unapeo. Unanipatianga nini kidogo? Yeah? Unanipatianga how much actually? How much? Utanipatiangi pesa? Sikupatiangi aje. Only the last time nimekula nyama. Hata nyama sikuli. Sito yo kidogo unaweza tosheka na lakini wewe. Mimi nimekusamehe makosa yako kutokuwa sikuwa na pesa. Hata mimi nisamehe makosa ndogo. No. Unajua ni makosa mwanaume kuwa na pesa. Kwanza wewe. Hata wewe hata last ya nini ya kukaa kwa hao ni siku gani? Uko na siku mbili kwa hujakaa kwa hao. Sasa sijui ulikuwa wapi. Mkweli mrembo. Kwa issues kidogo. Mrembo kwani utapenda hizo siku mbili anasema? Sisi nilikuwa tushapatana na wewe. Nikuwa like, kuna future with you kuliko yeye. Na kwa ni mmedate for long, surely? 6 months. Mrembo, 6 months unaweza compare na 2 weeks. Na 2 weeks zako, abu imagine. Sasa surely, 6 months in poverty and 2 weeks in luxury, surely. Surely. Gani, oni yo, Let me ask you, Yaani bado nakupenda. Yaani hizo month zote unanibeba kwa brother yako mimi. Nakupenda. Hiyo brother mimi. Nini brother yako? Baby, I'm sorry. Ilikuwa slip of the tongue. Like brother. Siko na maanisha hivyo babe. Fanya hivi. Siko na maanisha hivyo, I swear. Naona jikoni mnaweza umizana. Kaka. Pika tu niko chini. Basi. Kama unaona Hapana mrembo fanya hivi. Acha aende. Hapana, acha tu mbonge. Ni nani baba brother mimi? Mama.
Acha tu mbonge tu story at least ikuwe fair. Kuna haja kuongelelea hadi. Kwa nini? Iko haja. Lakini mrepo. Kama uta unitaki, unaweza nitaka. Nani mimi? Sasa shida uko na mwenyewe. Sasa tunaweza achana. Buda, songa na mrembo wako ama ama utanisamehea turudiane. Yaani unanipa back up brother. Aki Mungu alisema forgive 7 times 7. Sure. Atakani. Aki sure. Atakani ni one source juu nini? Ni hata sitaki kusikia sasa. Sitaki kuona macho yangu. Aki babe na unakuwa na roho poa. Hiyo ndio nilianza nilikupenda hiyo roho yako poa. Unanipenda juu ya roho poa mrembo. Eh? Nakwanga na roho poa. Sitamuongelea hapa tafadhali. Tokeni tu kwa jikoni please. Aki kuja tuongee. Tuongee. Kaka, usikize tu kitu deni yako mimi nataka kukuambia. Eh. Aki ni shetani. Mimi siwezi kucheat. Siku mbili. Imagine sasa nilikuwa namcheza. Nilikuwa namcheza. Yeye mke wako ndo anapenda. Imagine sasa kuna kitu kimeshatendeka between us. Hakuna. Imagine literally hata sijakucheat. Unajua ndio maana ulienda ukachange at once hata sijui ni nini. I'll change kwanza lini. Unaona after 3 months. Ile month ya nini ya 4 alianza kuchange sijui ni kulienda aje. Surely. Woi. Akisikuwa hivyo akinakupenda. Nakupenda ile yangu yote. Nakupenda. Sio surely. Just imagine. Makosa moja yatafanya to draw 6 months away. I don't know how your story by the way. Mrembo, see kwa tu honest, muone kama ta consider hizo hiyo time me date. See, acha kuna tumetendeka between us. Kwa tu kuongea. Ebu, imagine, explain it, maybe atakusikiza. Imagine, ningepatia hizi madola, ningekuja tututu nini, nikupatia wewe. Yeah, let me just kize your story yetu mnabonga. I was just here. Wala wewe, yani hata unipendi. Yani, nilifanya tu kazi ya bure. Mimi nakupendanga, nakupendanga. Just I'm sure tonight that we can make it work, baby. We can make it work. Just utafuta tu pesa na ni hivyo. Cheki. Unasemaje kaka? Hiyo live inaweza make kweli. Unaweza fanya hivyo kaka. Nategemea unajua nyinyi ndio mnajuana vizuri. Babe, nisamehe aki babe. Usinishikashike mimi na mtu ya babe. I'm not your babe. I'm sorry. I'm sorry, me, aki for real, siwezi kudanganya, aki for real, I'm sure. Aki babe. Mbona lakini unafanya hivyo? Na tulisema ni tutakuwa pamoja forever. Ulianza kuchange at once, sijui ni nini, hata sijui kwa nini unashindaga. Nashindanga kwa nyumba. Labda nikitoka kwenda kazi wewe unaenda zako. Nashindanga hapo. Akishindagi. For real. Si niliambia na brao ulipatikana na mse mwingine, mlikuwa mnafanya nini? Brayo na kwanga muongo. Brayo ni Brayo zini danganya. Chana, pana. Toka. Usiniguze mungu. Habib na kupenda. Ni shetani. Sikia. Aki, for real, na kitoka kazi ya pia natoka. Naendanga wapi? Mrembo unaendanga wapi? Tafuta kazi. Unaendanga wapi? Tushe bills. Aki, babe, I'm so sorry. Siwezi kufanya hivyo tena. Aki, for real. Pole, bibi. Boy, ungekaa tu pale tuongee kaka. Kaa tu tuongee tu na mrembo, tusikie shida yake. Aki babe, mimi nimejaribu, nimechoka. Ni mara ngapi makosa tu moja, makosa moja. Aki babe, hata wewe usitafanya makosa pia mimi nitakusamehea. Najuaje? So unaona sasa una hofu kuniamini. Hofu kuniamini. Si mimi nakwambia ngo kweli. Babe nakwambia ngo kweli. Ni one time tu tasiri nishika babe. Aki babe, usipo hivyo, keep up for real, lakini nimekuwa nakuomba msamaha. Aki babe, usipo hivyo, nimekuambia I'm so sorry. Hata msieta, asitwai mwona tena, hata nita block number aki. I will block his number. Ta block his number, babe. Ta bro, kujua, likuitia madola.
Yaani wewe uliona tu madoro ukaona ati six months tutangusha sababu ya mtu ametoka out of nowhere. Eh, alitoka yule mtu wa wapi? Hata sijui alitoka wapi pia mimi. Yeah. Aki babe. Nini? Shali babe sio nasika nishinde nimejiembarrass mbele ya mtu. Nikishinda hapa nimebeg, nimekupea. Unadhani anatuona aje? Siacha aone. Yaani wewe. Aki babe unadhani uliona tu madoro yani. Sima mbuna madola, kisusahu story ya madola, nini babe? Nashinda hapa nimekupea, gadi kidogo ni kneel down. Unani embarrass. Dupa. Aki for real. Stai kusikiza. Aki navurukuna nipenda, kwa ni mapenzi yako imeenda wapi? Wendo uliliza ya liwa. Mapenzi yako aki imeenda wapi? Eh? Sijui. Mapenzi yako imeenda wapi shuwa ili? Uliona tu madola ukaona uniyate. Nimebeg. Yani kasi ipe nililikuwa huku yani wewe. Aki babe nimeshinda hapa nimebegu ni embarrassed mbele umse. Wewe ishia. Aki shwari. Sawa tu, lakini utanitafuta, najua utanitafuta, lakini unadhani ni nini? Siwezi kutafuta. Utanitafuta, unadhani, hata hapa nje unadhani ni wangu. Naweza toka tu hivi nje. Napata wanumata wanne wananichili wanikatie. Baki hapo na maringo. Baki hapo. Mrembo mama kutuacha hivyo? Ule mrembo ameamua kuenda hivyo tu kijoks. Groaning ngemfikia. Unajua ni mara ya kwanza kumpata kwa mistake. Mhm. Mwana ndio mfikia. Acha nimfikie bwana. Sasa nimefanya. No guys, hapa nje ni kunoma, ni kunoma. Yana macho na manzi yake. Ana regret after ametoka guys. Well. Hiyo si ni kunoma. Anyway guys, stay tuned, enjoy the show. Wacha tuone vile kila kitu itaenda. Siji kama watakuja tufanye show pamoja. So guys, stay tuned, enjoy the show. Well, hapa nje ni kunoma. Watu wanachezwa, wanachezwa bila huruma. Wanachezwa juu ya pesa zenye si pesa. So stay tuned, kama unapenda show, comment hapo chini. Na kama unataka more of it, subscribe hapo chini. Home hata imenishika. Acha nifuate the couple tuone kama kuna vile kuna mambo zuko nje, si ndio my guys? Yeah.